Anci. Anci. We Anci. Usikie nakuita. Kuja kidogo. Mama mkataze kuimba imba na sauti na maana usikie. Nitamwongelesha. Nataka uende kwa duka wakupatie maziwa na kale lake ya mtoto. Semaje kuosha vyombo? Sasa Anci hapa nje kwa duka tu unasema ndio anza kuosha vyombo. Sasa mara mshuali. Sutuma tawa tatu wameka hapa wa kuende kwa duka. Sasa mipada naosha hiku vyombo na unanituma tena kwa duka. Sasa mba napigia kelele mimi? Siku pigi kelele, sina kuambia tu maneno fisuri. Ama nienda kwa duka basi watoto uyu msichana enda haosha vyombo ya manisi. Watoto wangu sunona kila mtu wako busy. Ama uonu wakiwa busy. Na madam, esana ama kwa hito kanga, nino mbolo liba hapa pisi baji. Anti, sini kuna kulipa kufanya kazi yako, ama nafanya kazi buri. Unalipa hata kwa duka kwa duka kiniandika kazi ulipo umeniambia pia Anci kazi ya nyumba ina include kutuma kwa duka ina include kupika ina include kufanya kila kitu ya nyumba kufua na kila kitu Esa maana baba kama inakosa ifa kwa lata au mkole baba anaka usipate mahomu iduka Esa maana kazi ingabindo hata hama hata mtu anaenda mwitu kwa sababu unashofia nani Anci Mara bibi hata hama na kusika Sasa ina sababu ile kwa kama hata mbaya Na kushauti yeye na kushauti na mnakani Mimi si tunakushauti nakwambia tu pia unielewe Sisi kama vile umeniandika kazi hapa sasa nifanye kazi kama punda. Anti na mtu niko sana. Kukutuma maziwa sijakutuma ndio kuja unipigie kelele. Hapo even nilikuwa nasema eti nikule kidogo. Ukasema nioshe vyombo nimalize kwa sinki ndio mimi nikule. Sasa hata naosha vyombo hata jamaliza sijakula chakula yenyewe bado unataka kunituma kwa chakula. Ndio kuna watoto hapa tu wakubwa wamekuangalia. Kuna mtu kule naenda. Chakula bado iko. Kuna mali naenda. Na nyinyi mbona mko kukula kama ni masaa imesonga? Enyenye mwingine mumali. Sasa bado chakula iko hapo tu. Kachoto na kulanga na kuanga wapi? Sasa ndio jamaa andimu yetu kana wanya na baka kama hivi kabisa sasa kama. Na maana wanya ufu uteka. Kazi si uende. Mlango ndio hapa. Si uende. Na unasema na pia wewe unakuishwa vibaya hapa. Wewe ni msichana mkubwa lakini hakuna kitu unaweza kufanya kwa hiyo. Unakuja kulea watoto wangu ati. Unalea watoto vibaya. Unalea watoto wangu. Oho na baba na bwana. Mimi nilikuta hivi nimewalea hivi tatizo bila nafaa kulea watoto wangu. Mimi nakwambia sasa hivi tunaelewana. Mimi niko na watoto wakubwa sana. Usiniende hivi sasa ukaanza kunichukulia nini? Hata kama umeniandika wewe mimi naweza kusawa. Wewe umelea hapo mimi nalea yangu vile ninataka. Anasema anasema kuna watoto wakubwa na aliniambia ti ana bwana. Alisema ana bwana. Kulea na kukua na watoto ni lazima ukue na bwana. Na kama bwana mwenyewe amekufa, uweze kuwa na watoto. Ama bwana akikufa watoto pia wakufa. Wako tu ndio atakufa. Mwana wako uchuno yufa nanga ulibwe yoku. Kwa hivyo kuta katika mwana kwa kwa lika. Mwana lika na. Mwana wei, Anci, ya wana nitukania watoto tukionana hivi. Kwa nitukania watoto. Na mwana tukana watoto na mwana ya kubwa. Kwa hivyo kwa ni mambu fanya kazi ama utoke. Venye tikikuta kwa hivyo mba. Hiyo kasi ya tuka huku niambia. Nelewa na. Kuniambia na wasa vyo. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo Sasa hola kama kazi kuniisha niisha kulipa kazi ni wa mai kewe lakini sasa mwituka sasa fanya kazi ya punda kwa nyumba kazi imekwisha sasa fanya kazi ya nyumba kwa ya punda hata wana huruma wewe hata wewe uweze nitetea tu mimi useme acha niende hapa mtoto msichana amekaa hapa hata sema acha niende anti wewe niangalia tu sio kazi yako hiyo kazi yako mimi ni kazi hebe mali wewe ama Umetoka kupianga pesa nalo sivi muri muri tabaje. Hola hola nako kuja ah kelele. Na kutumia pesa yako sasa hizi toka kwa nyumba yangu staki. Tumeleta tanje. Akana acha hapa kimina pele hiyo nani. Nenda. Hola mecha ndio hola bana bembe. Sisi tunataka kwanza. Hatutaishi hivyo. Bana mimi sasa kazi hii kata. Na si wacha. Acha niko na mikono. Na chimpwe chimpwe. Niko na mikono. Ukikuja nilikuwa nafanya kazi. Abena kama si